Hujambo mtazamaji wa Fontech TV na karibu katika kipindi hichi unachokienzi cha 001 mashinani katika kitengo cha sanaa. Wewe bwana, ka stand by, usahau kwamba una subscribe na share na like na una comment mtu wangu. Au sio? Basi mtazamaji, jamaa huyu ambaye ni msanii anajulikana kama Sebastian na talanta yake katika uchoraji. Naona hapo umechora picha fulani kali kweli. Huyu anakaa Joho, si ndio? Wa, tuambie sasa hii idea yako ya kuweza kuchora picha kama hii, uwe inakuja vipi na kwa nini uliweza kuchora picha kama hii? Mwanzo kweli vile ninavyomtambua governor, ni governor mzuri ambaye 001 na ni governor wangu ambao mimi naishi chini ya uongozi wake. Kwa hivyo pamoja na kulingana na vile watu wengi wanampenda, mimi pia niko miongoni mwa wale ambao wanampenda na kumwenzi. Kwa hivyo nikapenda sana kwa sababu katika ofisi yake nami nikafanya kitu ambacho kaeka pale mwenyewe, akakumbuka kwamba kweli kuna wasanii ama watu wa sanaa ambao wanamuenzi pia wanampenda na kumdhamini. Shanipata. Manake mwenyewe huwa ni mtu ambaye ana support talanta na effort za watu. Kwa hivyo nami nikasema kwamba wacha nimchore, nikamfanya vizuri vile unavyomuona pale. Najua tu hivi karibuni Mungu atanikutanisha naye, nikampa picha ile. Ya, kaeka pale kwenye ukuta wake. Bwana, ni picha kali sana ambayo naweza kuiona hapa, ambapo ni picha nzuri inayoonyesha huyu ni Governor Joho ambaye aliweza kuchorwa kwa ustadi. Na labda mwenyewe yuko pale na anaweza kutazama na pia anaona hapa kwamba bwana huyu jamaa amefanya kazi nzuri ambayo kwa kweli mimi imenigusa moyo wangu. Labda wewe ungependa kumpatia mwenyewe hii picha ama ulikuwa umechora tu yako ya kukaa nayo nyumbani? Picha hii kweli nina nyingine ya nyumbani, nina nyingine nyumbani, lakini hii nataka mheshimiwa, tafadhali pale ulipo, picha hii ni yako kwa sababu, kwa heshima yako na kwa upendo ule ambao sisi tunakupenda kama wasanii na wananchi ambao unaongoza vizuri katika 001 pamoja na wale mengine, tafadhali hii picha ni yako. Mheshimiwa, natumai kwamba umeweza kumsikia kijana na talanta yake na kuaminia kwa mstari wa mbele katika ku promote vipaji vya wasanii tofauti tofauti ambao wanachipuka. Kwa hivyo labda umesikia ombi lake, yeye furaha yake ama azma yake ni kuona kwamba umepata kile kitu ambacho alikuwa amekutangazia. Kwa hivyo mahali popote ulipo usikose kujitokeza ni kwa ajili ya picha yako kali sana, na kwambia wewe mwenyewe utafurahi tu picha kali iliyotimia. Labda ukiinua kidogo ndo pia anaweza akaiona. Natumai unajiona hapo mheshimiwa, ikiwa ni Joho mwenyewe 001. Labda sasa kupitia vipaji vyako hivi vyote, labda kuna mtu pale nje ametamani umchoree picha fulani ama kitu fulani, anaweza akakupata vipi? Kwenye Facebook naitwa kama vile unaona tu kwa signature zangu, naitwa Seba Art. Seba Art kwa Facebook.